Baby, karibu, hindo ni mtaa, hindo ni mtaa. Kako ni rembo. Kidogo, before tuanze. Dogo tu, kidogo tu, baby. Simama hapa kidogo. Hey, Kai, it's going to be a long night. Kai. Kijana, yani he doesn't know jokes. Wani any anangusha to mattress notice somewhere the neighbors wa akilaoni kunoma Kai. Yani ako na audacity ya kulala. Yani nime waste kukuja kukote. Kai, a waste of sin. Such a waste of sin.